Takriban kesi 13,000 zilizokatwa rufaa mwaka uliopita pamoja na mwaka huu hazijasikizwa huku walalamishi wakisalia gerezani. Hiyo ina maana kuwa zaidi ya wafungwa 13,000 wamo gerezani ilhali wengine wangepaswa kuwa huru. Msongamano wa wafungwa gerezani umepelekea Jaji Mkuu Willy Mutunga kuanzisha mpango utakaohakikisha kuwa wafungwa wa makosa madogo wanaachiliwa huru, lakini watakuwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa utawala na chifu. Keeping petty offenders out of prison prevents their recruitment into serious crime, reduces prison population and saves the public money. Kumekuwa na tetesi za wafungwa kuachwa njaa, huku wengine hata wakiwasilisha malalamishi yao ya mazingira duni kwenye magereza wanamozuiliwa. Kulingana na ripoti alizopata Jaji Mkuu ni kuwa magereza nchini yamefurika na hadi asilimia 94 ya wafungwa, chanzo kikuu cha kuwa na mazingira duni. Since feeding one prisoner is estimated to cost 175 shillings a day, allowing 3,500 inmates to be home with their families will save the taxpayer 223.5 million a year. Sajili za mahakama pia zimekuwa zikipotea, huku zingine hata zisijulikane ziliko, changamoto ambayo Jaji Mkuu anaahidi kukabiliana nayo. We are streamlining registry processes to create clear accountability lines to reduce such incidents. Notwithstanding the fires that you have been told are burning, the second phase of our transformation. Siku hii ambayo Jaji Mkuu alizindua mpango huo wa kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani, tayari kumekuwa na wafungwa wanne waliokuwa wa kwanza kufaidika na mpango huo. Nilifanya stealing ya gari, kuvunja gari, katoa iPad ndani, simu haina iPad. Sasa vile naona nimeachiliwa, hata nikitoka naona nitarekebika. Because unajua na regret sometimes doing some things, hata unaona enye you shouldn't have done those things, okay? And there are those people, hata unapata mtu hapa alifungwa bure, anaweza kuwa amekelewa, na huyo mtu unajua hata akiwa hapa life yake inaharibika, everything goes sour. And I think the judges of the... Juhudi za Jaji Mkuu Willy Mutunga za kuleta mabadiliko katika idara ya mahakama zimeanza kuonekana, na iwapo sajili za mahakama zitawekwa katika mfumo wa elektroniki, basi itasaidia zaidi katika mpango huo. Diana Rose, QTV, Nairobi.